You need to wake up. Alikuwa naambiwa, wewe Esther, unafikiria tu uliolewa kuwa Mrs. Ahasuerus. Yeah? Kwa sababu wa mama wengi walipoolewa, walifika. And especially kama huyo mume ameokoka. Oh, because wa mama wengi, 99.9 of their prayers ni wa baba, wazee. Kiasi ya kwamba, ukiondoa prayer request ya wazee, wa mama hawakunawa kitu ingine ya kuombea. Uje waiona ukiombea, ukipatia wa mama prayer request, tuombea Kenya, baba katika jina la Yesu, kumbuka Kenya, Uhuru Muigai. Hata hii mambo ya opposition inatusumbua. Lakini sema, sasa tuombe wazee wetu. Hallelujah, praise the Lord. I demolish, I pull down, I destroy, I scatter. Nikana kwamba agenda ni mume. And many people came to a fake arrival. Unajua women, we are funny. Because hata utakagi kujua ni nini ina happen kwa environment yako. Hata news utakagi kuona. Mana umeokoka na unaenda binguni by faith. Binguni utaenda, but meanwhile you are on planet earth. Praise the name of the Lord. Kuna mambo unapaswa kujua na kufahamu. Unajua vitu zingine zimeandikwa kwa Bible to teach us. Na kuondoa upumbavu wa udini kwa wamama ambao wameokoka. Badala ya mume wako aende akamasajiwe masaloon. What is wrong if you massage him? Angalia jirani umuulize, "Newe ololio, niwe unaulizwa. What is wrong?" It's in the Bible. Huh? Ni wa baba wangapi wamepotelea saloon? Tukisemaga yawe, Mrs. Karanja, tunaenda binguni. Na ndiposa Yesu anasema wana wa duniani wana hekima kuwashinda. Ama unafikiria vitu zingine tutazifanya binguni? Unajua tuliokoka mpaka tukashinda Roho Mtakatifu wokovu. They are written in the word of God for a reason. Bwana Yesu asifiwe. Samson alisema siri ama hakusema? Alisema. Bwana Yesu wasifiwe. So watu wa mama wengine wameokoka wanafikiriaga ni mambo ya mwili. Please hatujaenda heaven. We are on planet earth. And that's why the book of Songs of Solomon, you know, is written. Yeah? Simandiko inasema Abraham alikuwa na shuhia Sara. Walikuwa na moshuhia, moshuha. Because maandiko inasema Abimeleka kiona, aliona Ibrahimu anachezesha nani? Sara. So wewe hata mume wako aki approach akuchezesha kwa tigawana niturathie matwini. You know? Anapata wengine wa kumchezesha huko. I'm talking about influence. Yeah? Na wakati Sara anachezeshwa is over 70 years. Huh? Lakini wengine wanatia sura ya kazi, yeah, kwanza intercessors. Yeah? Intercessors. Saa zingine wekageni hiyo mizigo chini. Yeah? Hatu mebeba Kenya, hatu najua election inakuja. Kwani Kenya ni yako? Siweke chini kwanza. Be real. Wasifiwe. Maandiko inasema Yesu mwenye, in the book of Ephesians, he has prepared us as the bride and he's happy about us. Ametutayarisha kama bibi harusi asiye mawa, asiye madoa doa. Na huyo ni Yesu. Yani akituangalia, isi hata tunaimbaga Yesu arora kanitha. Akiangalia kanisa anasema, wow, angalia kile nimetengeneza, angalia kile nimejitengenezea, angalia mke wangu. Sasa wewe unakaa kama scarecrow and you want your husband to admire. Yeah? Ana admire nini? It is natural. Ikiwa Yesu anatu admire, men will admire. So, vituko vya kulala na stalking vishindwe sana. Hello? Na t-shirt ya Safaricom inaandikwa tuko pamoja. Hatuko pamoja. Wewe sema tuko pamoja. It's not possible.
Because tuliokoka mpaka tukaharibu mambo. Bwana Yesu wasifiwe. Haya, na nipo maandiko inasema, let the older women teach these young men how to love. Ndio Biblia inasema. Inasema curriculum, how to love their husband, their children, ili injili isipate aibu. Niboza wa baba wengi hata wataki admire wokovu. Eh, because akikuja kitisha tumemwagiria maji. Na ndio unamwambia karibu. Sasa hiyo tisha tumemwagiria maji yote. Na ameshinda na watu very smart ofisini. Wewe usituletee prayer request. Amuka, arise and awake. That is why you have the wisdom of God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amuka asubuhi, jipamba, inaitwa jipodoe. Va vizuri. Nunua apron. Eh? Si kununua mama matishati ya Jubilee. You are waiting for the next campaign ili upate night dress. Iyo roho ishindwe sana katika jina la Yesu. We are here to influence by the power of Almighty God. Hallelujah. Yesu alisema nyinyi ni zaidi ya maua. Na hata Suleimani hakujipodoa kama hii. May you receive the wisdom of God to dress, to keep your houses, and to bring forth the glory of God, because it is in His will. Amen. Sio wakati wote nina muziko wa Bwana. Saa ingine weka hiyo muziko chini, furahia maisha. Because Bwana anasema hata mkono wangu mwenyewe will bring salvation. You can never be God. Hey, mara hii ni muziko wa county, wiki hiyo ingine Kenya, hiyo ingine Afrika, hata hauwezi cheka. May you receive the joy of the Lord in Jesus' name. Tunalia na baada ya kulia, tunajivuta machozi, na tunajivinjari, na tunafurahia tukiwa mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni intercessor. Na siku moja nilikuta mume wangu amenunua kitabu ameweka kwa bedroom, imeandikwa help, I'm married to an intercessor. Unafikiria alikuwa ameona nini akinunua hiyo kitabu?